Mambo guys. So kuna biashara imeibuka sasa hivi. Kama wewe ni mtoto wa kike, chukua tahadhari. Kuna watu wanalipwa pesa na watu ambao hawajulikani kwenda majalalani kule kutafuta pedi za watoto wa kike ambazo zishatumika. Hizo pedi zinachukuliwa wanaenda kufanyia mambo yao ya uganga. Na nakumbuka kuna story kibao tu nishawahadisia kuhusiana na matumbo ya watoto wa kike yanavyotumika kutengeneza pesa. Sasa hivi wameanza tena na kutafuta pedi za watoto wa kike. Kama unaingia kwenye siku zako, hakikisha pedi zako unazichukua, either unatupa kwenye choo cha shimo au unaenda unazichoma. Usikubali kwenda kutupa pedi tu hivi kwenye jalala au kusubiri wale watu wa takataka wanakuja wanachukua. Ndio wanaenda kutupa huko ambako wewe hukujui. Kwa sababu kuna watu wanatumwa kule waenda kazitafute, unapeleka kwa waganga ili watumie tumbo lako kutengeneza pesa. So kinachotokea kwako, unajikuta wewe unakuwa unashindwa kupata watoto. Umri wako kuolewa umefika, unashangaa mbona sipati watoto, mbona nini? Kumbe tumbo lako lishatumika kichawi huko. So guys, be very careful. Usichukulie kitu hiki simple.